الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولا وزير له، ولا ند له، ولا معين له، الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمد رسول الله بعث لتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، أما بعد، بعد يكون شكر الله جل جلال مكم سكية رحمنا ماني ونمتوم محمد صلى الله عليه وسلم لمجاونا فراها كبوة كرودي نباني كوجة فونجية na wazee wangu, kwa wale watu wazima, na kaka zangu na ndugu zangu na wadogo zangu kwa ajili ya dini. Mimi ni mgeni wenu, japokuwa ni mwenyeji, lakini kwa wakati huu kama mlivyokwisha kutangaziwa ni mgeni wa Masjid al-Azhar. Na nashukuru kwa timu yote iliyonialika kutokea wakati tunafanya communication za ujaji wangu hapa Mombasa. Imekuwa salisatan sahla kama yasilu almaa min fami istiqa. Shukuru ndugu yangu Sheikh Khalid Rubai na wenzake ambao wameandamana nao katika mwaliko huu. Hatimaye nimefika katika Masjid al-Azhar, msikiti ambao una historia kubwa sana. Natambua kwamba kuna mashehe wakubwa Mombasa ambao ni mashehe zangu, walimu zangu na wazee wangu, ambao wanaendesha durusi mbalimbali hasa katika Masjid al-Azhar, ala rasihim fadilatu Sheikh Nasir Khamis hafidhahullah, na wengineo ambao nimeona ratiba zao kama fadilatu Sheikh Musallam, fadilatu Sheikh doktor na wengineo ambao wanaendesha durusu hizi. Mwenyezi Mungu awahifadhi ili tupate kustafidi zaidi. Istifada ni kubwa sana kutoka kwao, lakini kwa sababu mmetamani kunialika nami ndugu yenu kwa ajili nami niache fingerprint katika mji huu wa Mombasa na katika da'wa, lengo ni lile lile la kukumbushana. Ndugu zangu, kabla sijaongea mengi ningependa kuomba radhi kwa sababu sauti yangu haiko katika sawa kutokana na harakati mfano wake. Na pengine katika wakati tutakapo tunaongea kutatokezea kukohoa kohoa kwa sababu ya hali ya hewa na koo zinawasha. Kwa ajili hiyo natanguliza kukutakeni radhi ikiwa kutakuwa na usumbufu wowote wakati tunazungumza pamoja. Na kuhusieni na kujihusia mwenyewe kwanza kumcha Mwenyezi Mungu jalla jalalu. Napenda Mwenyezi Mungu anijalie mimi kwanza kabla yenu kuwa mcha Mungu, ili nami niufikishe wasia huu wa ucha Mungu, kwa sababu wenye kusema wanasema walladhi ya'muru an-nasa bit-tuqa وهو غير تقي كطبيب يداوي الناس وهو عليل. يولي من يقومرش watu kumcha Mungu wakati yeye mwenyewe si mcha Mungu ni sawa sawa na daktari anayetibu watu wakati yeye mwenyewe mgonjwa. Kwa nini asijitibu mwenyewe kwanza? Tunamuomba Mungu anijalie niwe mcha Mungu
Namuomba wajalie nanyi ndugu zangu kuwa wacha Mungu kwa sababu ndio ufunguo wa kwenda peponi. Bwana Mtume alipoulizwa ma aktharu shay'in yudkhilu an-nasa al-janna qala taqwa Allah wa husnul khuluq. Usikum wa iyaya bi taqwa Allah. Na wausia pamoja na kuhusia nafsi yangu kuwa wacha Mungu. Mada ambayo imekwisha kutangaziwa ni vijana na dauru yao katika Uislamu. Na kabla ya kulizungumza suala hili zima la ujana, tunapaswa tufahamu vijana wote tulikuwa hapa kwamba ujana ni neema ambayo Mungu ametupa. Na hawa wazee wote mnaowaona hapa, kama ni wazuri na kama ni wabaya, uzuri wao ulitengenezwa na ujana wao, na ubaya wao pia ulitengenezwa na ujana wao. Kama kuna mzee leo hapa anajuta, basi anajuta juu ya ujana namna ulipomfikisha pale. Na kama kuna mzee anafurahia matunda ya maisha yake, na bila shaka kufurahia kwenyewe ni kwa namna ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu alivyompa taufik mpaka akamfahamu yeye na kumwabudu peke yake, pia ni ujana uliolitengeza hili na kumfikisha hapa. Ndio maana yule mwenye kusema zamani alipojitizama hali yake, alijikagua, akajifanyia observation kuanzia mwanzo mpaka mwisho, akajikuta kwamba ameharibiwa. Akatafuta ni nani aliyeniharibu mimi. Akatambua kwamba ni ujana ndio ulioharibu utu wake wote. Akasema, na maneno yamesajiliwa, ya laita shababa yaudu yawman la ukhbirahu bima fa'ala al-mashi. Natamani ujana wangu ungeweza kurudi. Afwan. Natamani ubarobaro wangu ungeweza kuhudhuria ukarudi, fa ukhbirahu, ili niupe habari, niueleze bima fa'ala al-mashi, ulivo uharibu uzee wangu. Uzee umeharibiwa. Na muharibifu mwenyewe aliharibu ni ujana. Na ujana haurudi tena. Ya laita shababa yaudu yao. Natamani ungerudi ili ni upashe habari vipi ulivoniharibia mzee wangu na utu wangu wote. Kwa ili tusijute vijana, tutengeze mapema kabla hatujafikia katika utu uzima. Na ili tupate madhal, introduction ya kuingia katika mada hii pana, tufahamu kwamba vijana wetu katika nchi ambazo nimewahi kuzitembelea za Afrika hawako katika hali njema. 85% vijana wameharibikiwa. Vijana ni waovu. Vijana ni wabaya. Kwa maana kwamba hawapo katika dini. Wameisahau dini yao. Na yeyote aliyeisahau dini, maana yake ni kwamba amejisahau mwenyewe. Wala takunu kalladhina nasu Allah fa ansahum anfusahum. Alladhi yansa Allah, yeyote anayemsahau Mungu na kusahau dini ya Mungu, atambue kwamba huyo kishajisahau yeye mwenyewe. Mfano wake ni mfano wa yule mshairi aliposema, ataitu walakinnani lastu adri min aina ataitu. Mimi nimekuja lakini sijui natoka wapi. Huyo kishajisahau. Wabasurtu amami tariqan famashaitu. Mbele nimeona njia nimekamata tu. Kaifa, nimekamata vipi njia? Lastu adri, sijui. Walimadha lastu adri, na nikiulizwa kwa nini sijui, lastu adri, pia huwa sijui kwa nini sijui. Ile sijui pia huwa hajui kwa nini sijui. Kijana yoyote aliyemsahau Mungu, akasahau dini, akaanza kuelekea zaidi katika dunia, ambayo tukimuuliza ni kiasi gani umeipata hiyo dunia, pia hakuna. Nafsi ya nafsahu, amejisahau nafsi yake. Kuna akhira, kuna dunia. Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu anasema, innal akhirata qad irtahalat muqbila,
وإن الدنيا قد ارتحلت مدبرة ولكل منهما بنون فكونوا من أبناء الآخرة ولا تكونوا من أبناء الدنيا فإن اليوم عمل بلا حساب وغدا حساب ولا عمل دنيا آخرة إذي زوت زين حالي ذاك آخرة إنتني وشيء مكونوا كما كريم جو دنيا إنتفنجي مكونوا كما كوهيري sisi tunaikimbilia ile inayotupungia mkono wa kwaheri na tunaikimbia ile inayotunyoshia mikono ya karibu. Hivi ndivyo vijana tunavyoishi katika maisha yetu. Na yeyote atakayekuwa karibu na dunia akasahau akhera. Mfano wake ni kama mashariki na magharibi. Mathalu dunya wal akhira kamathali al-mashriq wal maghrib. Mahma zadta li ihdahuma qurba izdadta li ihdahuma bu'da. Akhira na dunia ni kama mfano wa mashariki na magharibi. Utakapokuwa karibu na moja ndivyo utakapokuwa mbali na nyingine. Ukiwa karibu na dunia utakuwa mbali na akhira. Ukiwa karibu na akhira dunia itakuwa karibu na utakuwa mbali nao. Ndio maana masahaba walikuwa kiomba mara kwa mara dunia hii kwamba ni mahala pa kupita. Allahumma ja'alid dunya fi aidina wa la taj'alha fi qulubina. Ya Rabbi ijalie dunia iwe mikononi mwetu, huwa tunaitumia, tunafanya tunaitupa alafu tunaondoka. Sasa hali ikiwa ni hii katika ulimwengu ambao tunaushuhudia, hali ya vijana hapa East Africa, uko Ulaya tena hadith wala haraj, hapa Tanzania, hapa Kenya, hapa Uganda na Rwanda na Burundi, kila mahali ukiona vijana utaona taabani. Ukiwauliza kuhusu dini knowledge yao ni ndogo sana, lakini kuhusu dunia mtu atatiririka. Huu ni wimbo wa nani? Hii ni albamu ya nani? Ile ni filamu ya nani? Ile kasino kajenga nani? Ile timu kocha wake nani? Huyu ameuzwa kwa paundi ngapi? Huyu mshahara wake ni kiasi gani? Laina ya timu kadha ni nini? Yasilu kalwaji. Ama ukimuuliza aya ya mwanzo kushuka ni ipi? Summun bukmun umyun fahum la yarjiun. Hizi ndo hali zetu vijana. Na vijana wakiwa katika hali hiyo tunajiuliza suala moja pevu kabla ya kuingia katika darasa. Alaumiwe nani? Mkosa ni nani? Kwa mawazo yangu, kwanza wakosa ni wazee. Wazee ndio wakosa. Kwa sababu wao ndo walezi. Wa kama takunu almadrasatu yakunu talaba. Vile watakavyokuwa wazee ndivyo watakavyokuwa watoto. Vile ilivyo shule ndivyo anavyokuwa mwanafunzi. Vile alivyo mwalimu ndivyo atakavyokuwa mwanafunzi wake. Man zalama man shabaha abahu fama zalama. Mwenye kumwiga babake hajadhulumu katu. Kwa sababu ndo babake anomlea. Kwa hiyo masulia ya mwanzo wanayabeba wazee, liannahum lam yuhsinu tarbiyata auladihim. Hawakuwalea vyema wazazi wote, wengine wamejitahidi, lakini makadir rufaqa usu na vitu vingine. Maana ukiwa na mwanao unamfundisha wewe, wewe ni mwalimu mmoja tu, lakini akitoka nje kuna walimu chungu nzima wanamsubiri kule. Unaweza ukajitahidi lakini ukapokonywa mwanafunzi yule akawa profesa kutokamana na taalimu anazozipata nje ya nyumba yako. Lakini wengi wanaobeba lawama na kuharibika watoto wao ni wazee wa watoto hao. Sasa wazee lazima wabadilike, ili huyu kijana tunayemtaka tuwe na kijana bora, lazima tuanze kubadilika wazee wangu. Na kanuni za kubadilika zipo. Allah anasema inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu hawabadilishi kaumi yoyote. Hakusema Waislamu, kaumi yoyote. Watu wote wakitaka kubadilika watabadilika. Kwa hiyo kanuni za kubadilika lazima zichukuliwe. Huwezi kuwa juu ya ndege alafu ukataka kuruka kuja chini bila ya kutumia kanuni za kuruka. Ukasema tu unapiga mbizi utakufa. Lakini kuna kanuni zake ukitaka kushuka salama mpaka katika ardhi. Na kanuni za kubadilika zipo. Watu waanze kubadilika, watengeze watoto wao
Lakini kubadilika mwenyewe kuna kazi kubwa, kwa sababu mkisikia jabali lingengoka mahala pake limeenda sehemu nyingine, amini. Lakini mkisikia mtu kabadilisha tabia yake, msiamini. Ulama ulishtima wanasema ni vigumu sana mtu kuacha tabia zake. Ni ngumu sana mtu kubadilisha attitude zake akatoka kwamba si yeye tena, ni mtu mwingine. Ngumu sana. Lakini inawezekana. Kitia nia, ukianza leo badilika. Vile ulivyokuwa baba wa 140, 30, 50, 60 iliyopita, sema siye tena huyu baba mwingine. Tahawala. Badilika, geuka kwa ajili ya thamani ya mtoto wako na mustakbali wake. Kuna wazee hili hawalikumbuki, hawalifikiri kwamba je, mtoto wangu baada ya muda atakuwaje? Baada ya miaka 20 namwekea kitu gani kije kifundishe maadili mema katika maisha yake? Namwekea akiba gani? Wengi ufikiria kuwekea pesa ndio solution. Na huenda ikawa kumwekea hizo hela ndio namharibu kabisa. Abu Tammam alikuwa akisema qad yun'imu Allahu bil balwa wa in 'azama. Qad yun'imu Allahu bil balwa وإن عظمت ويبتلي بعض الناس بالنعم. هو عند منزي مungu akakupa mitihani, mitihani akakupa kwa neema, na uenda Mwenyezi Mungu akakupa neema kwa mitihani. Yun'imu Allah ba'd an-nas bil balwa, baadhi ya watu Mungu huwaneemesha, lakini kuwaneemesha kwenyewe kwa mitihani na misukosuko. Ile homa ndo neema yake Allah. Ile kuangukiwa, ile kupata shida, ile kukosa, ikawa ndo neema yako wewe. Lau ungepata ingekuwa matatizo. Kad yun'imu Allahu ba'd an-nas bil balwa, kad, lakini kad yufidu tahqiq, lakini mara nyingine ikiingia fi'lu mudhari yufidu taqlid, mara chache. Wa yabtali, na wengine upewa mitihani bin ni'am, kwa hizo hizo neema. Hizo hizo neema ndo mtihani wako. Sasa ukidhani kumwekea mtoto wako mapesa mengi, hatusemi ni vibaya, lakini ndo solution ya pekee, hujawekeza bado. Kuna mambo muhimu umeyasahau. Na badilika ili mtoto wako apate kuyapata. Utengeze generation inayohimidiwa, jilun mustakbal ambayo itakuwa inabeba rayatu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa wazazi lazima wawe na roho yao ya imani ya kuhurumia hawa watoto, kuanzisha katika mambo na kutwa. Hebu msikilizeni huyu mzee alikuwa na imani na mwanawe. Alikuwepo mfalme, yeye alikuwa akipenda akiuliza wenzake au watawa au watawaliwa wake, raia wake maswali, wakijibu vizuri anawapa zawadi. Alikuwa anajiwekea mwenyewe katika siasa yake. Anamkuta mtu anamuuliza swali la maana, jawabu likiwa nzuri anatoa zawadi. Siku moja akapita katika mashamba, akamkuta mtu mzima yazra'u shajaratan kabira, huyo mtu mzima analima, anapanda mti. Lakini mti wenyewe ukitizama sio mti kama mhindi, baada ya muda mchache unapata mahindi unakula, au mpunga au mtama, mti mkubwa ambao utangojea sanawat adida hata tatam min thimariha, mpaka miaka ipite ili upate matunda yake, kama mfano wa mwembe, mnazi, si wa leo na kesho wala mwaka ujao. Sasa yule mfalme kila akimtizama yule mzee, alafu akimtizama na mti anaoupanda, anaona huyu mzee atakufa kabla hajala matunda yake. Naam, al-a'maru kulluha biyadillah. Lakini binadamu hashifu na tawakkuat. Nikimtizama mti anaoupanda huyu babu na matunda ambayo yatakuja baadaye na umri wake, shattana thumma shattana, mbali mbali kabisa. Baina thara wa thuraiha. Sasa ikabidi amuulize babu, limadha tazra'u hadhihi ash-shajara? Ash-shajaratu kabira, وقد تنتظر منها سنوات طويلة
حتى تجني من ثمارها. Mbona unaulima mti huu na kuupanda ambao matunda yake yatakuja baada ya miaka ndio upate kula? Babu akajibu akasema, nalima na kupanda mti huu kwa sababu ya kizazi changu kitakachokuja. Na ili upate kunifahamu, akampa jambo moja muhimu sana la kumuelewesha. Akamwambia, لقد زرع آباؤنا فأكلنا نحن. زرع آباؤنا فأكلنا. سيسي وززويت والبانا كولا تكالا تكالا سيسي ونزرع نحن ويأكل أولادنا. نسيسي ستايدي نزامويت كوباندا إيلي وباتكويا كولا وتصويت. Huyu mzazi amefikiria kizazi kijacho. Lakini ulimwengu tunaoishi leo ni ulimwengu wa anania. Mimi nitapata nini kwanza? Sio fulani atakuja kupata nini. Mimi kwanza. Nataka neema iwe mukassara kwangu mimi na mke wangu na watoto wangu. Ndio maana hatuifikirii jamii ya Kiislamu, hatuwafikirii watu wala watoto wako mwenyewe. Huwafikirii mustakbali wa maisha yao utakuwaje. Kwa hiyo mimi ninalima ili watoto waje wafaidi baadaye. Mfalme akafurahi sana akasema huyu zawadi yake itakuwa kubwa kwa sababu kaufikiria umma ujao. Mleteni ofisini kwangu, sio zawadi ndogo atapata. Akaitwa akapelekwa akapewa zawadi nono. Kisha akamuuliza mfalme, araaiti, umeona kaifa jaat thimaruha sari'a? Si unaona matunda yake namna alivyoanza tayari, mimi nishaanza kuvuna hapa. Wewe umeniambia miaka, angalia nimeanza kuvuna haraka haraka. Na kuvuna kwanza unanipa wewe matunda yake. Ukiwafikiria watu wengine, Mungu anakuwa radhi nawe. Ukijifikiria mwenyewe, wewe ni bakhili. Wafikirie watu. Wa man lam yahtam bi amri muslimin falaysa min. Na kama mtu hatakuwa na hamu ya kujua umma, vijana wa Kiislamu, vipi Uislamu, asijihesabu kamwe kama ni katika Waislamu. Mimi naumwa sana na vijana wenzangu. Ninapoona kijana amevaa suruali chini ya makalio, au denda linamtoka, au amenyoa kibaloteli, au amefanyaje, inakuwa inauma sana kwa sababu siku za mbeleni za usoni hatutokuwa na ficha njema. Tutaharibikiwa kama tulivyoharibikiwa, na sio wakati tena wa kuharibikiwa. Tunapaswa tuamke. Tunapaswa tutoke katika hali ya zamani, tubadilike. Hasa vijana, vijana wamesifiwa sana. Allah alifurahi mno katika Qur'ani alipotaja vijana akasema, innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda wa rabatna ala qulubihim idh qalu fa qalu rabbuna rabbus samawati wal ardh lan nad'u min dunihi ilaha لقد قلنا إذا شطط. نان يوم فتية لغة كيرب فتية معناك شباب. بعض علماء التفسير ونسمها رضيانا بعض ياو القوام توقع قوام توبوها هذه كما سكيو ياو كما في لو انجيل ونام. Yani ni vijana walikuwa hawamjui Mungu, lakini walipomwamini Mwenyezi Mungu mpaka wametajwa katika Qur'an. Innahum fityatun, fitya jamu fata, amanu, kijana anatajika kwa imani, sio kwa sababu yeye ni kizazi kipya, kazi yake kuimba, kazi yake kufanya uhuni, kazi yake ndio anaonekana hero, watu wanamtangaza kila mahali. Imani, imani. Idha al-imanu da'a fala amanu. Muhammad Iqbal anasema, إذا الإيمان ضاع فلا أمان. إيماني كفتيا حتى أماني هكونا. ولا دنيا لمن لم يحيي دينا. ولا هكونا ديني كوي لي أتكيكوا. هكونا دنيا كوي لي أمبايا حتو حييشا دينياك. ومن رضي الحياة بغير دين فقد جعل الفناء لها قرينا. من يكري ذيكا دنيا بلا يديني هو يمهاري بكيوا. رجال إيمان إنهم فتية آمنوا بربهم وزجناهم هدى. واليمين منذ تزاما آمنوا أولا فجاءت الزيادة من الله. كوانزا ولبدلك
alafu nyongeza ikatoka kwa Allah. Na hii ni system ya Allah, badilika ili ubadilishwe, kwa sababu mwanzo unaanza mwenyewe alafu Mungu anakupa taufiq. Hiyo ndio hidayah ya taufiq. Hata kupotea unaanza kupotea mwenyewe. Allah sema falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, wenyewe walianza kupotea, Mungu akawaonyesha huko huko, basi nendeni. Baadaye mnakuja kulaumu wapi, wakati mwenyewe Mungu amekupa tuzo zote. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, zote tumekupa njia. Alam najal lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn wa hadainahu najidayn, si zote tumempa silaha, macho tumempa, masikio tumempa. Kwa nini analaumu? Anasema Mungu ana watu wake akipenda anaongoza. Mtu anakwenda analalia katika maneno alikuwa hana ushahidi nayo kuhusu habari ya Mungu kiasi gani anaongoza watu. Basi fitiyatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda, wametajwa katika Qur'ani si kwa lolote, kwa sababu ya imani zao na hidaya na harakati zao za dini na namna ya kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vijana leo tuna kitu gani? Hata huo mpira tunaopenda kucheza pia tucheze mpira na, lakini tusisahau salawati al-khams. Ikisikia Allahu Akbar, mechi inavunjwa, tunarudi tunaingia misikitini, twende tukabebe vyuma. Lakini tukisikia mahala kuna durusi, tuache twende tukahudhurie, tufanye riadhiyat. Manake al-aqlu salim fi jismi salim, yote haya ni warid na kucheza ni kitu cha kawaida. Ya abana malak la tamanna ala yusuf wa inna lahu lanasihun arsilhu ma'na ghadan yarta wa yal'ab hi wa inna lahu lahafidhun. Kucheza ni fitra, tucheze. Na huo mpira pia leo kama tutacheza, tucheze vizuri, tutakuwa wazuri vile vile katika dini na dunia. Lakini hata huo mpira tunaoupenda hatuwaoni vijana. Nani ananunuliwa katika klabu kubwa kubwa? Kwa maana hiyo katika dini hatupo, katika dunia hatuko, katika sekula hatuko, katika religious hatupo. Tukitafutwa katika mashukuli ambako ndo tunapenda wazee wetu wanatupeleka, hatuonekani, kwa sababu tumeshakosekana katika madaris diniya na shariatu islamia. Tukitafutwa katika mambo ya dawa na shatati dawiya, hatupo, tuko katika viwanja vya mpira. Na huko huko pia tukitafutwa klabu gani kubwa kubwa tumekwenda, hatupo pia. Huko hatupo, huko hatupo, sijui tuko wapi. Hata ukienda kwa maoni yangu, hawa wachezaji wa mpira vilabu vikubwa vikubwa waliokuwa Waislamu wanafanya da'wa kwa njia moja au nyingine, vijana mtakubaliana nami kwamba mchezaji wa Manchester City Yaya Toure alipokuwa anazawadiwa champagne baada ya kucheza vyema katika mechi ile waliocheza, akasema imani yangu hainiruhusu, mimi ni Muislamu. Ile ilikuwa ni message nzito sana kwa ulimwengu mzima, na ilikuwa ni bora hata kuliko miadha mihadhara alfu bora, kwa sababu alitangaza Uislamu. Abu Trika akifunga goli ya kisujudu, ile ni message. Sidu Kaita wa Barcelona akifunga goli ya kisujudu, ile ni message. Hii ni dawa. Kama tunacheza mpira, basi tucheze mpira, tufike mbali pia, hatufiki kokote. Sasa basi turudi huku huku, hatutaki kurudi. Sasa tufanye nini? Hata ukilia huwezi kufikia hasara ya haya tunayoyazungumza, bora uache atakulia. What? Vijana wenzangu, mwaka wa 1299, nitawarudisha kidogo katika historia. 1299, 1299 muwafaka na mwaka 699 hijria, ilisimama dola inaitwa daula tul Uthmania, dola ya mwisho katika dola ambazo ni za Kiislamu, Ottoman Empire kama wanavyosema. 1299 katika hijria, ambayo muasisi wake Uthman maarufu Uthman al-Ghazi, aliitwa Ghazi kwa sababu ya ubabe wa vita aliyokuwa hodari. Dola hii
katikati yake katika masalatini waliokuja kuwa viongozi, maana walipita masalatini zaidi ya 30 katika daula ya Uthmania ambayo ilianguka mwaka 1922 au 23 huko Turkia chini ya mtu mmoja aitwa Mustafa Kemal Atatürk. 1923 imeanguka, na ikifika 2023 watasherehekea miaka 100 kutokea kuanguka kwa daula ya Uthmania. Nchi hii ilikuwa na sultani wa saba katika masalatini wa daula ya Uthmania. Nataka kulenga mahala panapoitwa ujana, maana tukizungumza kwa asa na shabab leo, matat azaimuhum wamatat minhum kullu shay'in illa shahawatuhum. Vijana wetu leo kila kitu chao kimekufa, ambition zao hakuna, malengo hakuna, mustakbal hakuna, education hakuna, takwa hakuna, hata michezo hakuna, kila kitu chao kimekufa isipokuwa vitu viwili hivyo viko hai, havitokufa hivyo. Shahwa zao, matamanio yao, shahwatul batni wa shahwatul farj, matamanio ya tumbo na matamanio ya utupu. Haya yako up to date, hazifi. Shahawat ndo ziko hai, lakini azaima nyingine zote tunazitafuta hazipo. Sasa tukirudi katika mwaka wa 1299 taasisi ya daula ya Uthmania, sultani wa saba alikuwa akiitwa Muhammad ibn Sultan Muraj. Muhammad ibn Sultan Muraj maaruf Muhammad al-Fatih. Ukienda Uturuki utalisikia sana ili jina Fatih, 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 Fatih. Huyu alikuwa ni kijana, ndugu zangu wa Islam, ujana huu ni muhimu sana, na ujue umuhimu wa ujana mpaka Mwenyezi Mungu katika maswali atakayokuuliza. Mtume anasema lan tazula kadama abdi yawm al-qiyama hatta yus'al an arba'a, mpaka ulizwe mtu haunyanyui unyayo mbele ya Allah, miongoni mwa atakayoulizwa an shababihi fima abla, ujana wake aliumaliza katika mambo gani, ujana wako umeumaliza katika mambo gani. Jana nilikuwa Pemba, Pemba ilika mahali sauti ikawa haitoki, ndio ikawa na mgogoro kidogo, ningesema la haula, kesho nimealikwa na ndugu zangu wazee wangu wa Mombasa na sauti imeanza mgogoro. Lakini nikawaambia vijana pale Pemba, nimemsikia mwimbaji mmoja akisema I will die on the stage, nitakufa juu ya kiriri, na mimi naambia I will die on the mimbar, nitakufa juu ya mimbar. Sauti hii hivi tutakwenda, lakini kwa sababu najua naacha fingerprint, basamani katika dini, lazima uache kitu katika dini, lazima uache kitu katika hii dunia. Nasema idha lam tuzid shay'an fi hadhihi dunya kunta anta zaid, ikiwa hukuzidisha kitu katika hii dunia utakuwa umezidi wewe. Unajua ukizidi kwenye football unafanywaje? Pengine unatolewa, refari anakuonya kwanza verbally, kisha baadaye anakupa yellow card, kisha baadaye anakutoa kabisa. Kwa hiyo na hapa duniani tunapaswa tufanye kitu. Ikiwa hukufanya kitu, hukuzidisha kitu, hukuwa creative wa kufanya kitu katika jambo ambalo unapaswa kulifanya, hukufanya, utakuwa umezidi wewe, unatakiwa utolewe kabisa. Kwa ajili hiyo basi, ndugu zangu, Fatih alikuwa sultani wa saba. Baba yake Murad alimtawalisha kiti. Fatih alizaliwa mwaka wa 833 hijiria, akafa mwaka wa 886 Fatih hijiria. Alizaliwa mwaka 1451 ndio alianza kutawala. 1451 alianza kutawala. 14th century. Hii ilikuwa ni wakati kule Uingereza kuna kiongozi akiitwa
Edward wa kwanza mpaka wa nne, kuna wa tatu, wa nne mpaka wa tano. Basi wakati huo ndio alikuwa katika zama moja. Sayyiduna kijana wetu tunapaswa tumpe heshima kubwa, kwa sababu huyu kijana alitufundisha nini ambition, nini malengo, nini ahdaf, nini Uislamu, nini ujana. Babake alimweka katika kiti akiwa na umri wa miaka 18, kijana mdogo sana. Akiondoka akirudi anamwacha pale. Alisoma kijana huyu akawa hodari katika taalimu. Inasemekana alikuwa anafahamu na kujisema kwa ufasaha lugha zaidi ya 8, mbali na lugha yake hii. Sisi vijana wenzangu kama ni Kiswahili pia hatukijui vizuri. Mimi huona aibu tukisikia watu wa pwani wamefeli somo la Kiswahili. Ikiwa ni lugha hiyo hiyo yetu, lugha ya mama tuliozaliwa nayo, na tunafeli tunapofanywa mitihani, je, lugha ya kigeni itakuwaje? Na mtu anapojua lugha nyinginezo nyinginezo, man taallama lughata qaumin amina min makrihim, mwenye kujua lugha za watu wengine huwa salama na vitimbi vyao. Tunakutakieni vijana msome lugha za watu wengine ili muaminike na vitimbi vyao. Mara unaweza ukapita ukasikia jamaa wanasemaje hawa, wanataka kunila nyama. Umejua lugha yao, umesalimika. Muhammad al-Fati alikuwa anajua lugha za nchi zinazozunguka pale pote walipokuwa naishi. Bosnia, watu wa Balkan, watu wa Tirana, Albania, watu wa Austria, Majar, wote kule lugha alikuwa anazifahamu. Baka Ufaransa na wakati ule Almania, Ujerumani ndio inashadidia katika kupiga vita daula tu Uthmania na Spain, ambayo Spain imeanguka baada ya Uislamu kuongoza miaka 800, kwa sababu vijana baadaye waliachia ngazi. Kila watu wa msalaba walikuwa kija wakitaka kuvamia Spain, kwanza upeleka jawasisi uyuni kwenda kutizama. Hebu katizameni, maana watu hufanya observation juu ya kuanguka kwa dola, hesabu zao za mbali. Anasema mathalan, nchi hii lan tasmuda fawqa khamsati sanawa au khamsi sanawat, haitokaa steady baada ya miaka 5 itaondoka. Hichi kisiwa baada ya miaka 10 hakipo. Na kweli tawakuati zikawa sahihi. Kwa watu hufanya hivyo kwa kutizama hali yao ya masomo, wanakwenda katika mashule, wanatizama vijana wao katika university wako wangapi, wanatizama katika vyuo vya handasa wako wangapi, wanatizama madaktari ni wangapi, wasomi wao ni wangapi, wanatizama kila mara. Baadaye wanakuambia hii tunaipa miaka 50 tu inaondoka. Wanafanya hivyo, wanahakikisha wanapata katika tawakuati. Sasa kila wakiingia katika Spain, wanakwenda wanaangalia watu wao wako vipi, vijana wao wako vipi. Wakifika katika vijiwe, katika maskani, wanawapata vijana yakrauna Qur'an, wan najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wa ma hawa wa ma yantiqu 'anil hawa. Tajwid, tahqiq. Kila wakienda wanawapata Qur'an, wanarudi nasema sasa hatuwezi, tuache kwanza. Wakija mwaka mwingine wanakuta vijana bado hata katika maskani zao wanasomeshana sahihu al-Bukhari, sahihu Muslim, sunan ibn Majah, sunan ibn Dawud, sunan al-Tirmidhi, wanasomeshana hadith Rasulillah. Wanasema hatuwezi. Wanarudi mwakani, wakija vijana bado wanawapata wanasoma adabu al-Arab. Mmoja anasema leke ya biat za nabira, mwingine anasema tarfa, mwingine anasema Hassan ibn Thabit, mwingine anasema khamsa, mwingine akileta zenye kawafi ya alif, mwingine anamalizia na be, mwingine anasema hiya alhaya, mwingine anasema mambo kama hayo. Uislamu unakwenda mbele. Da'i dunya taf'alu ma tasha'u wa tib nafsan idha hakama alqada'u wa la tajza' li hawajith ad-dunya fama li hawajith ad-dunya baqa'u وكن رجلا على الاهوال جلدا وشيمتك السماحه والوفاء. ولو كان ادب yao wanaichunga lugha ya Qur'an inaenziwa, hatuwezi. Wanarudi. Siku moja waliingia katika observation zao, wakampata kijana analia machozi,
analia kui kui. Wakamuuliza, ma yukika ya fata, unalia nini kijana? Akasema, abki li anna ashiqati hajaratni, nalia kwa sababu girlfriend wangu amenihama. Ameniambia I hate you. Analia sitampata wapi, I can't live without her. Mie akasema, sasa ingieni, wamekwisha habari yao. Hawajui isipokuwa hubu wal gharam, hawajui isipokuwa mapenzi na hawajui isipokuwa uchafu. Ingieni. Wakaingia, ndo kisa cha Uislamu kudhoofika, wakatolewa katika ardhi ya Spain. Spain, Madrid pamoja na Portugal, yote ile ilikuwa ni Spain, ni Hispania ambayo ilikuwa chini ya mikono ya Uislamu, na watu walikuwa na yadul kula katika mambo hayo. Wakapigwa vibaya sana, wakatolewa, tukarudishwa nyuma tena kurunun kathira. Leo ukienda Spain utakuta makanisa, lakini sura zake ni misikiti mpaka leo. Miji yote hii kuliingia athari za Kiislamu kama Kurtuba, Tulaifala, Barcelona na sehemu zote kuna athari za Waislamu mpaka leo, lakini tumeiachia imetoka kwa sababu ya kuzembea na kulala. Wakaja kwa spidi kali sana, wakatupita. Vijana wao wanasoma, wetu wanapiga usingizi. Vijana wao wanaamka, wetu wameanza kulalia masikio yao. Vijana wao wamekakamaa, sisi bado. Kijana akiwa na miaka 15 bado anajiona kijana tu, anakaribia kumuuliza mama anataka nyonyo. Kwa nini haamki mapema? Kwa nini hajifanyii observation nafsi yake? Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinu a'malakum qabla an tuzana lakum. Hisabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa na Allah. Pimeni amali zenu kabla hamjapimiwa. Muhammad al-Fatih alitawala mwaka huo wa 1451 miladia, na utawala wake ulikuwa zaidi ya miaka 30 31. Alitawala katika kusoma kwake, alisoma hadithi ya Bwana Mtume inayosema, sataftahuna al-Qisṭantiniyya, ستفتح القسطنطينية. القسطنطينية إذا كوجا كفنغوليوة دولة البيزنطية. البيزنطين وروم والكويبوة انتم ألي وأنبياء وإسلام إتفكسيكم توفنغوا مجيهوة وتكوا مجي وكي إسلام ونعم الجيش جيشها جيش بورا لتكوا جيش لتكالكوين كفنغوا مجيهوة ولا نعم الامير اميرها نا امير بورا اتakuwa امير وجيش هيلو لتكالو كوينا كفنغوا قسطنطينيه. محمد الفاتح ايكاوا بعد ya kuifahamu vyema hadithi hiyo anajiambia mwenyewe katika nafsi yake, hivi kwa nini nisiwe mimi huyu amiri anayetarajiwa kuifungua dola ya Bizantia na Konstantinia? Kwa nini nisije nikawa mimi? Kwa sababu hili jambo Bwana Mtume alilizungumza bado halijatokea. Kwa nini nisiwe mtu huyo anayetabiriwa na Mtume awe ni mimi nitakayekwenda na jeshi kwenda kulifungua jengo hilo? Kwa nini nisiwe mimi? Akaanza kufanya takhtit akisema kwamba lazima iwe itahakak nubuwa ya Bwana Mtume kusema maneno hayo, na jeshi hilo litakuwa jeshi langu, na amiri huyo atakuwa mimi. Vijana wa maamiri, vijana wa masultani, sisi tumezoea mtu akiwa babake ana uwezo mkubwa, basi yeye huona education is nothing to him, hakuna haja kusoma. Tume nini? Hela zipo nyumbani. ومن فاته التعليم وقت شبابه فكبر عليه أرباء اللوفاء. إمام الشافعي نسيما أتكيكو سيليمو كتكو جانواك انتجيني تكبير أنه سيو تكبير أنه ذاكو أنبي وييني مكوبوا أبانا زميت صلاة الجلال وزما بقاني الجاهل ميت وهو يمشي على الطرى. هلوكو هاي سوما مكوفا حتى كما نتميه وامكوفا زمان.
نعم ليس الجمال بأثواب تزيننا إن الجمال جمال العلم والأدب uzuri sio nguo hizi zinazotupamba uzuri sio sura wala uzuri sio mapambo ya kidunia inal jamala jamalul ilmi wal adab uzuri ni uzuri wa elimu na adabu elimu na adabu na hata elimu ikiwa peke yake unayo huna adabu pia bado hujambaza uzuri la tahsabanna al ilma yanfa'u wahdahu ma lam yutawwij rabbuhu bi khalaqi فإذا رزقت بخليقة محمودة فقد اصطفاك مقسم الأرزاق لازم أدب يوكو نغاليا فيجانا ويتو ديلي كوبو يكيجانا وليو نكتوكانا أنا كوانبيا أنت كتوكانا مني كمودا ومساما ويلي سيجاتيا ننزوي حتى موجة ما شاء الله كتوكا كتوكانا سنونغوزا كميجيشو ماتوسي mpaka salamu zetu imekuwa matusi kiona fulani fulani tusi mpaka sifa zetu tutukanane ili mtu mfahamu vizuri atukane basi imekuwa matusi kwa matusi wakati tunasema sibabul muslim fusuq muislamu hawi laana wala mtukanifu wala muovu wa tabia watu watakokuwa karibu na bwana mtume siku ya kiyama Mtume anasema ahasinukum akhlaqa. Ni watu wenye tabia njema. Basi hii hadithi ikamfanya yeye ajiandae kwamba mimi ndo nitakuwa mtu huyo. Mimi nitakuwa amiri jeshi huyo. Mimi ndo nitakuwa huyo mtu aliyotabiriwa na bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akafanya kazi. Mwalimu wake Burhanuddin akamsomesha, akasoma vizuri mpaka akahitimu. Miaka 18 tayari ameshapewa jeshi. Ameingia Uturuki. Istanbul umri wa miaka 21 analiongoza jeshi kwa ajili ya kufungua mji huo ambao wamehawil wengi kabla yake wamepita wengi mpaka masahaba wakubwa wa bwana mtume wamefika mpaka Istanbul sayyiduna Khalid ibn Zaid maarufu kwa jina la Abu Ayyub al-Ansari amefika mpaka Istanbul mpaka akazikwa pale kuna mtaa mzima unaitwa Abu Ayyub kwa pale kwa sababu yeye naye alifika katika kupigania dini mpaka kufika Istanbul katika jeshi lililoandaliwa na Waislamu waliopita basi kila mmoja alikuwa anatamani ile hadithi ya mtume ije iwe juu yake yeye iwe pamoja na yeye basi Fatiha alipofika Istanbul akavuka katika Bahrul Aswad na Marmara akaingia pale Masha Allah Mwenyezi Mungu akamwandikia fathun azimun akaufungua mji huu na ile misdaqu ya hadithi ya bwana mtume ikaangukia kwake yeye mji wa huu utafunguliwa wa ni'mal jaishu jaishuha wa ni'mal amiru amiruha ikawa ni juu ya Muhammadul Fatih marumani wale watu wa msalaba walikuwepo pale Dawlatul Bizantia wakawa wanapiga ngoma huku wanalia aya ameshafika katika sehemu zote wamewekwa sawa anawauliza kwa nini mnalia anasema tunasubiri uje utuchinje utuue kwa sababu waliopita wote kila wakitukamata kama hivi wanatumaliza anasema la mimi sikuja kufanya kazi hiyo nimekuja kukuiteni kwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah hilo ndilo lilotuleta hapa sisi sio chinja chinja wakashangaa kukaadhiniwa salatu al-fajr wakati anapokwenda kusali katika kuna kanisa kubwa akalibadilisha likawa msikiti pale kuna Hagia Sophia kanisa kubwa mno na leo ni mathaf ukifika pale top cafe utaliona pale akaadhini muadhini wa salatu al-fajri akarudi nyuma fate akasema lia ummana imamu wetu ambaye anatakiwa awe imamu atusalishe mtu ambaye hajawahi kukosa salatu al-fajri fi jamaa kutokia ilipokuwa wajibu kwake sala ya al-fajri wakasema wamani yastatiu dhalika ya Muhammad ni nani anayeweza kufanya hivyo wote wakarudi nyuma akiwemo shehe wake mwenye walomsomesha pia kipo siku mtu lazima alikosa alfajiri kwa njia moja au nyingine nani ataweza takuwaje akambia hakuna akalia sana akaulizwa unalia nini akasema wallahi ma fatatni salatu al-fajr mundu an wajabat alayya sijawahi kukosa sala al-fajr kutokea wakati ilipokuwa wajibu kwangu mimi fate muhammad
mtaona kama ni mambo ya ajabu. Lakini kuna watu walimjua Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akawaafikia. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Yeyote atakayejipinda kwa ajili ya Allah, Allah anasema na sisi tutampa njia zetu na tutamuongoza huko. Njia zipo. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Huyu kuanzia wakati ipo wajibika sala. Sala. Sala ndio kitambulisho cha ushindi. Salahuddin al-Ayyubi alipokuja kupigana na watu wa msalaba, alikuwa akipita katika marakiz, katika battalion zake, alikuwa akiwaona wanajeshi wanasoma Qur'ani, wamesimama wanasali usiku, alikuwa akisema min huna sayati an-nasr, min huna sayati an-nasr. Akiwaona wanajeshi wake wamelala, sema min huna satatina al-hazima, kutoka hapa ndo tutashindwa. Sala. Allah aliposema katika suratul Baqara, وَدَّ كَثِيرٌ مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَوْ يَرُدُّونَكُمْ مِّنْ بَعْدِ إِيمَانِكُمْ كُفَّارًا حَسَدًا حَسَدًا مِّنْ عِندِ أَنفُسِهِمْ مِّنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُمُ الْحَقُّ فَاعْفُوا وَاصْفَحُوا حَتَّى يَأْتِيَ اللَّهُ بِأَمْرِهِ إِنَّ اللَّهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. Aliwaambia Waislamu Mayahudi, wanakubezeni, wanakuadhibuni, lakini subirini mpaka Mungu atakapokuandalieni mazingira ya ushindi. Mtakuja mtashinda siku moja. Lakini mbele ya aya, dhakara lahum asbab an-nasr. Aliwatajia sababu za ushindi. Nini? Wa aqimus salata wa atuz zakah وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُمْ مِنْ خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِنْدَ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ. أسباب النصر: الصلاة وإيتاء الزكاة. صلاة وزكاة. لو كنت جزاكا تجيري وانا قبتزا مجي جيكا مكانيونا نيوالا سمجوي مترميون دوكا زمان سانا مباسا. Lakini hizo ndo asbabu nafsi. Ushindi kama tunataka ushindi, as-sala wa ita'u zaka. Sayyiduna Umar ibn Abd al-Aziz aliongoza kwa muda wa miaka miwili tu, miezi 30 na siku kidogo. Lakini katika utawala wake haukutambulikana ufukara. Fukara. Sayyiduna Ali anasema law kana al-faqru rajulan laqataltuhu. Ingelikuwa ufukara ni mtu, ningemkata kichwa. Sio ufukara, mtu anakuwa fukara mpaka anakuwa kafiri. Maana haya maneno mpaka yanafanana. Al-faqr, al-kufr. Al-faqr, al-kufr. Unaweza ukataja ufukara, lengo lako ni ufakiri au kafiri. Basi mtu akiwa fukara mpaka anaweza akamtukana Mungu wake. Sio Mungu kaniona mie tu. Mungu. Basi leo tunamaliziwa ufukara. Na nyenzo za kumaliza zipo. Alipotawala tu, wale watu walikuwa karibu sana kwa kieni ulama, kwa sababu ndo milhu albalad. Ulama ndo chumvi ya mji. Unapokula chakula hakina chumvi unasikiaje? Labda iwe mgonjwa. Lakini kama chumvi haipo hakuna utamu. Alaikum bil ulama, falawla al ulama lakana an nasu kal bahai. Jilazimisheni kuwa karibu na wanachuoni. Kama si wanachuoni, watu wangekuwa kama wanyama. Wa alaikum bil aghniya, na kuweni karibu na matajiri pia. Falawla al aghniya lajaa al ibad, kama si matajiri watu nao wangekufa njaa. Wa alaikum bil fuqara, na pia kaeni karibu na mafukara muwaone huruma. Walawla al fuqara la halaka man fi samawati wal ard, kama sio wao wanyonge wa Mungu wangeangamia wote wa mbinguni na ardhi. Hal tunsaruna waturzakuna illa bidhuafaikum. Mtume anasema madhaifu hao, waambieni wakuombeeni dua. Na kila mmoja katika Uislamu ana dauri yake, anapaswa kucheza. Lazima kila mmoja acheze nambari yake kama inavyotakiwa. Basi simamisheni sala, simamisheni sala, sio tekelezeni, simamisheni sala.
kama vile jundi meja hapa anaweza kusema jundi anapomuona bosi wake anapita anakauka vipi ile saluti anayopiga kama atajaliwa kudondoka hata kudondoka kwake anatakiwa adondoke asipinde hata mgongo ndio ikama na sala isiwe na tawa isiwe na halal isiwe na tashwishi yoyote iwe ikama tusala kama mkisimamisha sala ushindi utakuwa sala zetu lau tunazisali vilivyo ushindi ungekuwa lakini tunasali rutini kwa sababu kushadhiniwa tena sijui lini tutapumzika mtu anatamani angetangaza mtangazaji basi sala msali tena inatosha watu wangesherehekea mabarabarani wangesherehekea sayyidna muhammad alikuwa akimwambia bilal arihna biha ya bilal tustareheshe bilal maana yake Allahu akbar Allahu akbar sala kitimiwa mtume ndo anastarehe akiingia katika sala limadha lianahu yukallimu Allah نصب الله وجهه الى وجهك وكسمه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم اثنى علي عبدي مجدني عبدي مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم يوتي ايو مungu anakujibu ndio maana salafu salih alikuwa akisoma بسم الله الرحمن الرحيم انا يمان الحمد لله رب العالمين انا يمان كده كده فاوليزا كوانيني انا اسمع مungu pale wananijibu اثنى علي عبدي استأنس بجواب الله na mimi na enjoy kwa majibu ya Allah unavuta kwamba Mungu ndo anasema na wewe uko pale unaona mambo yale live fi ru'yatil qalb huu moyo unaona unamuona Allah kwa moyo wako unaona mambo pepo unaiona moto una kwa moyo wako au moyo ukiwa kipofu ndio maana ukisema upofu wa macho si lolote upofu ni upofu wa moyo wakati wa daula tul abbasia alikuwepo bwana mmoja anagawa ruzuku watu wakasikia habari kuna ruzuku lakini mafungu matatu alqawaid walumyan walyatama kuna wajane ndio wanaopewa mwanzo akaja bwana yeye ni mwanamme lakini akaniambia uktubni fil qawaid niandike na mimi katika wajane akaambia aslahakallah anta rajul wewe mwanamme vipi nikuandike mjane kwa sababu hela andika hivyo hivyo mimi katika wanawake apate tuambia Mungu atakustiri wewe mwanamme vipi unatamani kuwa mwanamke wale watu wakatizamana kwa sawa lakini tuambia kuna watu gani tena wengine nikamwambia wako vipofu walikuwa hawaoni wale mavo wa macho akasema kutubni filamu yani andikeni katika vipofu basi kambe unaona Mungu amekupa neema wakamtizama bosi wao akamwambia uktubu muandikeni tumuandike vipi la naona huyu utakuwa tunadhulumu sisi akamwambia muandikeni inna Allah ta'ala yaqul innahu la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur Mungu anasema upofu si upofu wa macho upofu mbaya ni upofu wa nyoyo zilizokuwa katika vifua basi huyu kama hakujitambua kama yeye ni mwanamume mpaka anasema tumwandike katika kundi la wanawake huyu kipofu tena kipofu wenyewe wa moyo moyo wake umeshapofuka huyu basi muandikeni katika vipofu akapewa fungu alipoondoka pale akarudi tena anaona utamu wa kuhesabu zile hela maana ukihesabu hela unapata utamu wake ndio yahesabu anna ma lahu akhlad anarudi anamwambia je kuna fungu gani mmeniambia la mwisho akamwambia yatama akamwambia hadha ibni faktubuhu fil yatama mwanangu muandikeni katika mayatima ya baba uko hai unamwambia mwanao yatima wao akamwambia bosi unasema nikwambia muandikeni kwa nini nasema laisa liyatimu man qad mata walidahu innal yatima yatimul ilmi wal adab yatima si yule aliofiwa na baba na mama yatima ni yule wa elimu na adabu huyu baba kwanza hana adabu alafu pia man kunta abahu fa huwa yatim kama wewe ndo baba huyo mtoto ni yatima hata kama mwenyewe kwa
الله أكبر Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuchekesha na mwenye kuhuzunisha. Anahu huwa adhak faak. Furaha analeta yeye na huzuni analeta yeye. Lakini yanayotuzunguka kuhusu vijana wetu yabki yajibu an yabki alayhi albawaki. Lazima macho yalie. Watu wanapaswa kulia sana. Watu wanapaswa kulia sana. Zamani ilikuwa tunalia kwa vitu visivyokuwa na msingi, lakini sasa tuamke tuulilie ujana wetu. Ujana huu unakwenda vibaya, ujana unakwenda sipo. Kwa hiyo nyoyo hizi zinataka kuonyeshwa. Sala, unaposimama mbele ya Allah anakujibu. Unaposoma Allah anakujibu. Ukisimamisha sala, sababu ya ushindi itakuja. Wa itaa zaka, na kutoa zaka. Na hii sala, baadhi ya ulama wanasema hii sala imekusanya nguzo zote za Uislamu. Kwa nini? Shahada ndio nguzo ya mwanzo ipo katika sala. Na mtu kama hakupia shahada, sala hii kama itasii. Hiyo sala yenyewe ndio tayari unasali nguzo ya pili. Nguzo ya tatu zaka. Wanasema zaka maana yake ni kule ukisikia Allahu Akbar, mwenye duka wholesale anaacha duka lake, anajitolea mali yake yote ameiacha kwa ajili ya Allah, ndio zaka. Kila biashara yake ameiacha msikia ni Allahu Akbar. Na yeyote mwenye kusikia Allahu Akbar na asiende kujibu, kana kwamba yeye amekataa kwamba Mungu sio mkubwa. Kile anachoshughulika nacho ndio kikubwa. Ile biashara yake ndio kubwa. Mimi umeshakia wewe Allahu Akbar, bado wewe lete nunua uza, e bwana hasara nitapata mie. Dakika tano tu unataka kuacha biashara zako, unaweza kupata hasara. Ukaacha umesema Allahu laysa bikabir. Mungu wala sio mkubwa. Na ile akbar mubalagha. Ukofika pale unasema Allahu Akbar, mfalme tajiri maskini mkubwa mdo, wote watasema hivyo. Akbaru minni wa akbaru minka wa akbaru minhu wa akbaru min kulli shay, kila kitu lazima itikiwe yeye, na watu waende wafanye yote kwa ajili yake. Lakini ukaacha kulisikiliza neno hilo, maana yake umekataa. Lisanul hal, na Waarabu daima usema lisanul hali afsahu min lisanil maqal. Ulimi wa hali ni mfasaha zaidi kuliko ulimi wa kawaida. Maana umekataa kwa hali kama kwamba Mungu si mkubwa. Na unasikia sala za Allahu Akbar, amna upuzi mtupu. Hayya ala sala, sema hakuna lolote. Na wakati wa alfajiri alisema as-salatu khairun min an-nawm. Wewe unavuta betri sema an-nawm khairun min as-sala. Unaendelea kulala. Hizi zote ni lisanu lhali. Na turudi katika kusali vizuri na kutoa zaka. Wale waliotoa zaka wasidhani kwamba Mungu hawaoni, wala wasidhani wanaonyima zaka zao kwamba Mungu hawaoni. Mwisho wa aya Allah amemaliza, wama tuqaddimu li anfusikum tajiduhu inda Allah inna Allah bima ta'maluna basir. Katika aya nyingine, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra. Yote ya Mungu anaona. Kaa anayetoa Mungu anaona, asiyetoa Mungu anaona, anayesali Mungu anakuona, usiyesali Mungu anakuona. Sala ni sababu min asbabin nasr, wasta'inu bis-sabri was-salah. Takeni msaada kwa kusubiri na kusali. Muhammadul Fatih hajawahi kuacha sala, hataki mchezo na sala, mpaka ile hadithi ya Mtume ikaja ikawa tatbiq juu yake yeye, na akaufungua mji wa Istanbul ikawa daulatu al-Islamia. Na bado akawa anaem haya zaidi, anasikia kuna hadithi inasema wasataftahuna Roma, pia Roma mtafika mpaka Rum mtafungua. Nasema tumeshamaliza hapa, sasa nataka kuhakikisha kwamba hapa tayari. Amesimama katika babu alali tubka bi pale, anasema saftahuka ayuha alalam bi kalimati llah, ulimwengu mzima kwa kilima cha la ilaha illa Allah, nitakufungua uwe nchi ya Kiislamu. Bi kalimati llah,
sasa ikawa anataka kuunda jeshi kwa ajili ya kwenda Roma, Italy. Hapo akaanza kutizama baadhi ya tabia za raia wake. Kama mtawala anakwenda dukani amevaa munka, maana kiasi pale kuonekana watu wasimjue nani. Kinunua kwa shopkeeper, ananunua mkate mathalan, mafuta, anasikiza kauli na bei za watu wanavyouziana ili kupima watu wanaowamiliki au anaowaongoza wakoje katika dini. Kila anapofika, akafika duka moja akanunua mkate, akanunua vitu vyote, mpaka shopkeeper akamwambia basi hivi vilivyobaki senda kanunue kwa jirani yangu, kwa sababu yeye kutokea asubuhi naona hajauza. Kwa hiyo mimi hii inanitosha, riziki yangu kwa leo hii itanitosha. Nenda kwa jirani hapo. Hivyo ndivyo walivyokuwa Waislamu wale. Leo mtu kusema dukani kwangu mimi jirani yangu huyu, basi anamfanyia uhasidi na ubaya ili apate kuchukiwa na zabain na wateja, ili apate kupata yeye peke yake. Ule ubinafsi bado upo. Leo chuki tunavyochukiana Waislamu, chuki kubwa, na watu wanavyohubiri chuki baina yao Waislamu, imefika hadi mpaka Waislamu wanatizamana kwa macho mabaya, hawatizamani kwa macho ya huruma kwa sababu ya chuki zinazotiwa. Mtu Muislamu mwenzake kama atapaka rangi nyumba yake tu, basi ataumwa mpaka atatiwa drip hospitali kwa sija na rangi, kisa jirani yake kati ya bati nyumba ukapaka rangi antifungal. Subhanallah. Chuki, chuki zinaenea kama mawimbi ya bahari. Uislamu tunatakiwa tuurudishe katika hadhi yake. Muhammad al-Fatih aliposikia vile akasema sasa naweza kuondoka hapa nikaenda kwingine. Akaandaa jeshi kwa ajili ya kuja Roma, na katikati ya safari ndo alipouawa. Na historia inasema aliuawa Muhammad al-Fatih kwa kupewa sumu na Myahudi mmoja aliyokuwa daktari. Alisilimu kwa sababu ya kutia bughudha ndani ya Uislamu. Katika chakula akatiliwa sumu, akafa Fatih rahimahullah, amezikwa Istanbul. Na yeye ana historia kubwa, na ni kijana tu, mwaka wa 886 hijria akafariki rahimahullah rahmatan wasi'a. Hii ni historia ya Muhammad al-Fatih. Nimeitaja kwa sababu ya vijana. Wanadhani kwamba vijana wao bado ni vijana tu, umri wa miaka 15 nitafanya nini cha athar. Miaka 18 Sayyiduna Usama ibn Zaid kapewa jeshi na Sayyiduna Abubakar, miaka 18. Fatih wa Afrika, North ya Afrika, Tunis na Marrakesh. Nani alokuja kufungua? Uqba ibn Nafi alikuwa ni kijana. Qutaiba ibn Muslim al-Bahili alikuwa ni kijana. Na vijana waliojitolea katika vita vya Uhud, Rafi ibn Khadij kwa kijana. Samura ibn Jundab alikuwa kijana. Abdullah ibn Umar wakati huo ni vijana. Usama ibn Zaid ni kijana. Arqam ni kijana. Hao wote waliingia katika jeshi wakati Mtume anatangaza jihad. Ikawa vijana hawa wanakanyaga kwa ncha ya vidole vyao katika gwaride walikuwa nakagua Mtume, yani ile tabur, ili bwana Mtume awachukue waonekane wakubwa. Maana ukikanyaga kwa vidole unaonekana mrefu, ukionekana mrefu huyu anafaa. Hiyo nini? Wanajua kule vitani. Vita maana yake ni tasqutu al-asina wa tanfiqu al-asina. Vita zinanyamaza ndimi, zinazungumza panga, lakini kijana akawa anataka kwenda. Kwa nini? Kwa sababu alipikika. Kama mtu akisikia haya ila jihad anakwenda. Na ndio maana ukamwona Ghasilu al-Malaika Hanzala ibn Abi Amir anaacha mke wake. Jana alikuwa bwana harusi. Alfajiri anaamka ni janaba limemuingia. Anakwenda msalani kukoga. Anasikia haya ila jihad, anajiambia katika nafsi yake, in ana ukmilu al-ghusla faqad yafutuni al-jihad. Nikikoga nikimaliza jihad itakuwa tayari imekwisha. Sasa nifanyeje? Akaacha ndoo zake za maji, akatoka na janaba zake, akaenda vitani. Faqatala wa qutila. Akapigana akauawa. Qutila wa huwa junub lam yukmilu al-ghusl. Akawa ni mwenye kuuawa na janaba hadhala. Wakati vita vimekwisha, watu wanakagua maiti wao, akaonekana anatiririka maji.
wakamuuliza bwana mtume sallallahu alaihi wasallam ma balu hanzala yatakhatharu ma'an mbona hanzala natiririka maji ya rasulullah faqala bwana mtume akasema inna sahibakum hadha nazala al-ma'rakata wa huwa junubun lam yukmilu al-ghusla fa akmalat ghuslahu malaikatu as-samaa huyu kaja vitani ana janaba hajakoga wamekuja kumkosha mwili wake malaika wa mbinguni amekuja kukoshwa Mungu hakuachi ukimshughulikia Allah atakushughulikia ukimpenda Allah atakupenda ukimfuata Allah atakufuata na ukienda kwa mwendo mdogo atakujia haraka haraka na ukienda haraka haraka Allah atakuja na kukimbilia hadithi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadithul kursi watukufu wa Islam siku ya leo ya mwanzo tusizungumze mengi tukomee katika lahadhati hizi maana akili ziko mbali na kuna wengine wanakwenda mbali isiwe kisa cha yule shekhi alikuwa akielezea awsaf wa ahli aljanna mpaka mwisho kauliza meona pepo ilivyo nzuri kwamba naam nani anataka kwenda peponi watu wote kanyanyua mkono mtu mmoja hajanyanyua mkono hataki kwenda peponi akaelezea moto wa yadai nani hataki kwenda motoni watu wote kanyanyua mkono hatutaki yule bwana yule hajanyanyua mkono kwenda peponi hataki wala motoni hataki shekhe kauliza muulizeni mwenzenu anataka kwenda wapi maana peponi hataki kwenda motoni anataka kwenda akauliza unataka kwenda wapi azia mimi nataka kwenda nyumbani kaka shekhe anaongea basi asikia kama mtu anataka kwenda nyumbani hapa akanilaumu wasalamu alaykum wa rahmatullahi